Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Kaa. Kuna mtu anakupa taarifa kupitia nguvu ya ndani. Hivyo hisia zako zitajua kitu. Unaweza kumuona nyoka mtini au sehemu yoyote. Anakujulisha unachohisi kina ukweli. Pia kuna ujumbe utakao kufikia. Kusuluhisha ugomvi. Kufahamu kitu kuhusu familia. Utapokea taarifa nzuri kabla ya jua kuzama. Utapata mawasiliano na mtu muhimu. Kufahamika kwa namna fulani. Kujishtukia kuvaa mavazi fulani. Kuhisi hali ya vichomi. Kupita sehemu na kukumbukia kitu. Utakuwa mwenye tahadhari. Utapatiwa kitu kwa kushtukizwa. Nyota ya Nge. Kuloana sana na jasho. Mbwa kukubwekea upitapo. Anakujulisha kuwa una kitu ambacho si kizuri. Pia kama kuna jambo baya unalotaka kufanya au ambalo unalifikiria, unapewa ishara ya onyo. Kusahau kitu sehemu. Kuijua sehemu ambayo ni rahisi kwa upatikanaji wa kitu. Kuona kuna ulazima wa jambo kufanyika. Kuikumbukia haki ya mtu. Kuhitaji kumheshimisha mtu kwa jambo utakalolifanya. Nyota ya Samaki. Kupata taarifa nzuri inayomhusu mtu. Kushtuka sana usingizini, yaani kutolala kwa raha. Kuongeza uzao. Kufahamu jambo litakalokupa mashaka. Kuhisi umekuwa muwazi sana kwa mtu katika namna kuelezea jambo. Kukumbukia ulivyovipoteza. Kutaka kujaribu kitu. Nyota ya Punda. Kuongea sana. Kuna jambo utakalofanikiwa. Weka mipango yako sawa kwa sasa. Utahisi kitu cha kweli. Utaota kitu chenye uhalisia. Kucheka sana, ila baadaye kuwa na huzuni. Kutizama kitu kwa kukifananisha. Kumkosoa mtu. Kujua mtu anafanya kitu kwa kujaribu. Kuwaondoa watu katika hali ya simanzi. Utamshirikisha mtu jambo muhimu. Kulala lakini utakuwa mwenye hisia za haraka hata kujua kinachoendelea. Nyota ya Simba. Kitu kukutesa moyoni. Utahisi mtu kapunguza upendo kwako. Utakaa muda mrefu bila kupigiwa simu. Ila baada ya muda utapokea mawasiliano mazuri. Kuona kitu kikijurudia sana, kama namba, wimbo na kadhalika. Unajulishwa utakuwa sahihi kwa jambo fulani. Pia unafunguliwa njia nyingine. Kuona kundi la ndege wengi. Unajulishwa baraka katika utafutaji wako au riziki kukufikia. Nyota ya Mshale. Mtu kufika ulipo bila kukupa taarifa. Utaamini kitu. Mtu atakupa mwangaza kwa kukuambia jambo. Kuona msiba au kuota jambo hilo. Kuna jambo lenye fumbo unalojulishwa kwako, katika heri au huzuni. Kuhisi mtu hajiamini. Kujikuta unaangalia sehemu na kuona kitu au kumuona mtu unayemfahamu, au jambo fulani kutokea. Utakuwa mkombozi kwa mtu au kwa jambo. Utamweleza mtu ukweli kwa kitu. Nyota ya Mapacha. Kuhisi sehemu ya kichwa umetolewa nywele bila kujijua, kutokana na utofauti utakaouona. Pia kwa mwanamke, nywele zako zinaweza kuwa zenye kukatika sana. Hii ishara inakujulisha kuwa una tatizo ndani yako. Kupata shida kwa kitu ambacho hakina maana. Utajua hilo baada ya kumaliza kuhangaikia. Utawasiliana na kaka yako au ndugu wa kiume, ambaye huna mazoea ya kuwasiliana naye. Inakujulisha kuna fursa utakayoipata, au usaidizi usioutarajia. Kuongea na mtu kwa mipaka. Hii ni kutokana na hali ya kuheshimiana. Kuukubali ukweli ulioukataa. Sehemu kuingia michanga mara kwa mara, hata kama pakisafishwa. Unapatiwa ujumbe ya kuwa kuna mtu mwenye husda na wewe. Hivyo unaweza kuwa mwenye kuongelewa vibaya. Kipato chako kuwa kidogo sana, na mahitaji kuwa ni mengi. Unahitaji kupata kitu ambacho utadumu nacho.
kama mpenzi, kazi na vinginevyo. Utakunywa dawa kutuliza maumivu. Nyota ya Mizani. Watu wasioelewana kuona wakiwa wanashirikiana au wakiwa na maelewano mazuri. Kuona sana mijusi, hasa sehemu ya mlangoni au ukitaka kulala. Unajulishwa mambo yako mengi kukwama. Wapo ambao hawahitaji kuona ukifanikiwa au kuishi kwa amani. Utaweka pesa sehemu na kusahau ulipoiweka, ila utaiona. Chaji yako ya simu kuharibika. Baadhi yenu kukosana na mtu wa karibu sana, ambaye mnashauriana kwa vingi. Mtu ataumizwa na kitu kutoka kwako. Kupokea wageni au mgeni. Kuvunja ukimya kwa jambo. Nyota ya Ndoo. Utafanya kitu kwa mabadiliko. Kuitishwa pesa ya jambo fulani. Utakuwa mwenye kutumia simu sana kwa muda wa usiku. Kusoma sana jumbe za mtu mara kwa mara. Mtu anakuhakikishia jambo ikiwa hana uhakika. Utaikataa hali ya huzuni moyoni mwako. Kuahidi kitu. Kuona sehemu nyingi tofauti zikiwa katika hali ya ujenzi. Unajulishwa hali ya mabadiliko ya kitu kutokea, ambacho kinakuhusu. Nyota ya Mbuzi. Kulala kwa mashaka. Kichwa kukuuma au kujihisi mnyonge. Kutunza kitu au pesa ya mtu. Kulalamika mbavu kuuma baada ya kuamka. Kuamini unachoambiwa. Kushukuru baada ya kuepukana na jambo fulani. Utakuwa mwenye ujasiri. Kusikilizwa sana. Utampatia mtu namba ya mtu. Nyota ya Mashuke. Kuchelewa kazini. Kufanya kitu kwa mapendekezo ya mtu. Amani yako na mtu kuzidi kukua. Ila kuna jambo utakuwa mwenye shaka nalo. Kuhisi kuna kitu unahitaji kukijua zaidi. Utahakikishiwa jambo. Utaonana na mtu kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kutoonana. Kichwa kuuma sana. Kuna mtu atakayefanya moyo wako ukuume. Usifika kazini. Mtu atahitaji ujue kitu. Utaepukana na utapeli. Kupatiwa nafasi muhimu na mtu. Kuwaelewesha watu jambo. Kulala ukiwa na hali ya homa. Utauhisi ukweli kutoka kwa mtu. Nyota ya Ng'ombe. Kuchoka sehemu za mabega mpaka mikono. Kuhisi na uzito fulani wa uchovu. Utakuwa na hali ya koo kuuma, tonsils au mafindofindo. Kumwota mtu mara kwa mara, akiwa anakupa ujumbe fulani kwa taswira yake kukuoneshea kitu. Kujua mtu si sahihi kwako, au si mtu mwema. Kupendezwa na upendo wa mtu au kujali kwake. Kumwelezea mtu jambo ambalo alikuwa halijui. Kumfikiria mtu tofauti jinsi alivyo. Vitendo vya mtu vinaonesha nia yake ya wazi au jinsi alivyo. Utabadilisha kitu. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.